media na mitandao anasema kwamba ng'ombe iligonga mfanyakazi wake. Na ripoti ambayo tunaipata ambayo imetuhuzunisha sana, Khalwale ndiye aliua mfanyakazi wake mwenyewe. Na kitu nashangaa kwa sababu ya polisi walikuja pale, yeye mwenyewe amekuja akaosha hiyo mwili. Na sisi kitu tunashindwa ni kwamba tumepata ripoti ambayo tunapata na kujapata ukweli wake. Tunaomba polisi kama inawezekana Khalwale awekwe ndani, asitakiwe na mada. Yeye ilisemekana kwamba mke wa Khalwale ule anakaa nyumbani alikuwa mpenzi wa huyo mfanyakazi wake. So Khalwale akaamua kwa hasira akaweza kumuua huyo jamaa, na kumuua alivyomuua mwenyewe akakuja tena akamuosha na kusema kwamba ng'ombe imemgonga ule jamaa. Sisi wenyewe tumechukua juhudi yetu, tumekwenda paka kuhakikisha katika hiyo mwili, mimi kama toto ule jamaa hata kama sijasomea kazi ya postmortem alidungwa visu. Na hiyo sio pembe ya ng'ombe. Khalwale alichukua hiyo ng'ombe kama sacrifice ya kusema kwamba adanganyie ng'ombe. Kwa sababu kama ng'ombe kweli kabisa, yeye anasema alikuwa kwa nyumba. Anasema mwenyewe alikuwa ndani ya nyumba yake akiwa na watu. Ng'ombe hata kigonga ukuta utasikia. Mtu akigongwa atapiga nduru. So hiyo kitendo imetuhuzunisha sana, na mimi nimesema nitashikana na hiyo familia ule mali amekufa. Tuhakikishe tumepata haki ifanyike. Na Khalwale polisi wasimfiche, DCI wote tumeomba wafanye uchunguzi ya kisasawa. Khalwale ndiye ameua mfanyakazi wake kwa sababu mfanyakazi wake alikuwa mpenzi wa bibi yake. Kwangu ndakueleza kwamba unajua familia mingi ni watu wajiwezi, kwa sababu familia hiyo jamani mtu alikuwa umesikia Khalwale amesema amefanya naye miaka 20. Hiyo miaka 20 yote ni mtu alikuwa amemjuana na namjua vizuri. Na Khalwale ameweza kuongea na hiyo familia kuwapatia ile uongo. So mimi nataka familia ikae ikijua Khalwale mwenyewe ndiye aliyemuua huyo jamaa, na ulivyomuua ukitaka kujua ni ukweli, mtu alikufaje usiku wanakuja kugundua asubuhi. Tena to make the matter worse, yeye anasema ni daktari. Na mimi nimesema mara mingi Khalwale sio daktari na yuko qualified. Ilikuwaje yeye anaosha mwili kama ng'ombe imegonga? Na mwili ya ng'ombe kugonga, sisi tumeona ng'ombe zikigonga watu. Ng'ombe inaumiza mtu zaidi sio vile ilikuwa. Huyu jamaa alipigwa kisu na akakufa na aliuliwa usiku. Mimi nataka kabla hata kwa polisi hayo, kabla wanaenda uchunguzi wao, Khalwale awekwe ndani na ikiwezekana apelekwe kotini haraka na kesi ya mada. Kwa sababu mimi kwa ukweli kabisa hiyo mwili, kama kuna ufisadi wowote, huyo jamaa ameuliwa na Khalwale mwenyewe, sio atamtuma mtu. Yeye mwenyewe ndiye alimuua kwa hasira kwamba huyu jamaa alikuwa na mpenzi wa mke wake. Umesikia hata jana Khalwale amesema kwamba huyu jamaa alikuwa amekunywa pombe. Na Khalwale kwake pombe huwa imeshinda kila wakati, pombe kwake watu wengi wakienda ni kunywa tu pombe. Akisema kwamba alisikia harufu kama ng'ombe inaletewa molasses. Sisi tumekuwa kwa mambo ya ng'ombe, tunajua hizo ng'ombe za kupigana hizo. Iwezi hata kigonga mtu, iwezi kugonga mtu ukuache rahisi bila unafikiria. Tumeona watu wamegongwa na ng'ombe. So mimi ndasema kwamba Khalwale asijaribu kudanganya wa Kenya, na mimi kama mzaliwa wa Kolomani tumesema hii kitendo yake, mnakumbuka kati anasimama senator. Aliweza kuchukua ng'ombe akapasua akalala ndani akitaka useneta na akaanguka. Tena saa hii jana umeona alichukua ng'ombe, analia ng'ombe kuliko hata kulia mwanadamu. Badala aliye mfanya kazi analia ng'ombe. So hiyo uganga wake na uchawi wake tumejua kwamba ameua huyu jamaa, akadanganyia ng'ombe kwamba ng'ombe imeua huyu jamaa.